بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد ketika mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoipanga ni kuwa baada ya Ramadhani hujalia ikaya siku ambayo kwamba yaitwa Idi walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum swala ya Idi tumewekewa na Uislamu siku ya Idi tumewekewa na Uislamu ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiwa hawa watu watakiwa baada ya Ramadhani kuishughulisha na ibada na mambo mengi kwa hiyo sasa yao wabate na wao washerekee siku ya Idi na ziko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kwamba laqad abdala Allah Mwenyezi Mungu ametubadilishia sisi na hizi idi za kijahiliya katupa idi katika Uislamu. Nao ni Idul Fitri na Idul Adha. Kwa nini kaitwa idi? Sisi unena tu idi kesho, idi kesho. Nini idi? Ule ukisikia mtu ameitwa idi, huyo maana yake kwamba lianna Allah Ta'ala fihi awaidul ihsan Mwenyezi Mungu anazipawa za ihsani siku ile hugawanya anu ay anwaul ihsan al-aidata ala ibadihi fi kulli am anazipawa kwa kila mwaka hugawanya kwenye idi mbili waganya waja wake minha al-fitru ba'da al-man'i moja katika zipawa na wawapa ni kuwa maambia sasa haya kulani baada ya kuwa alikuwa amekataza wasile wa sadaqatul fitr toweni wasaidieni wendani wenu wasokuwa na uwezo na hapa napenda kutanabahisha jambo moja sadaka za fitri zaka za fitri ni lazima sisi kutoa maskini wewe usimlazimishe mtu akupe bwana nipa mimi mwate nikupa haya kukupa yeye lazima kutoa lakini wewe si lazima kwenda kuzitafuta watea kwete kadhalika wa itmamul haji bi tawafi ziyara waluhum al-adhahi wa ghayriha baada kuwa wewe ulihirimia mfungo tatu ukienda Mina ukatoka Mina ukaenda zako Arafa ukatoka Arafa ukaja zako Muzdalifa ukatoka Muzdalifa ukapita Masharil Harami ukaja zako Mina ukatilia mawe ukanyoa ukatufu Khalas Mwenyezi Mungu akakupa hiyo siku hiyo kaitwa Yaumul Eid. Ingawa hawa wameatwa washughulike, Eid ikawa ni kwa hawa wasoshughulika na ibada za Hija. Kwamba nyinyi mmekosa ibada ya Hija, sherekeani huku. Hawa hawana Eid. Na katika makosa yanayofanyika ile ni kuitwa Eidul Hajj. Mwaya leo ndio Hija hana Eid. Hile ni idi yetu sisi ambao hatukwenda Hija. Wale mahujaji wao wameshughulishwa na ibada ya Hija. Sisi sasa hatukuweza kufanya ibada ya Hija. Mungu akatuambia haya. Sherehe. Ayyamu aklin wa shurbin. Siku za kula tu sasa. Kuleni. Kuleni. Asli ya kilima cha Eid audun ni kurudi. Ni kurudi baada ya kile kitu kilikuwa hakiko. Huwezi kurudi ila wewe ulikuwa huko. Kwa hiyo utaona hii ni Eid hurudi kila mara.
kwa furaha. Mwenyezi Mungu tumuombe ya Rabbi atuletee hii kwa furaha. Ingawa watu wamekuwa na hamu itakuwa hii Eid. Jamani ni Eid haina makubwa, Eid ni furaha tu. Keti furahika na familia yako. Keti furahi. Au wewe kuketi na familia yako ni dhiki, takutoka, uende huko, uende huko, uende huko leo toka toka na mapenzi mapya ya siku ya Eid, mapenzi mapya kuwapenda wanao. Keti na wao, mlishe mwe moya, mpapase mwe moya. Keti nao karibu mwe moya, mwate akulishe mwe moya. Alhamdulillah. Furahikia. Uko na wazee wako sherekea. Huko nao nenda na watilie dua. Siwasahau wazee wako. Makosa katika makosa tufanyao kwamba siku ya Eid watu wasahau wazee wao watafatiha watilie. Hey! Wao ndio walikuwa wakikupamba. Wao ndio walikuwa wakikuvesha. Wao ndio walikuwa wakikulisha. Leo huwezi kuwapelekea halua wala donasi wala katlesi wala kababu, basi wapelekea fatiha. Sema ya Rabb, leo siku ya Eid hii ni walikuwa wakinipendekeza, kama ni mwanamke walikuwa wakinisuka, kama mwanamume walikuwa wakinipeleka kinyozi. Mimi siwezi kuwafanyia lolote ya Rabb. Huwezi? Naam, huwezi. Tas, lakini waweza kubwa zaidi lipi? Wakumbuke kwa dua. Kwa hiyo ni Eid. Imeitwa Eid kwamba hurudi kwa kila mtu kwa kadiri ya yeye alivyo ile mtu. Na haswa sisi Eid tukizungumzia hapa, tuizungumzia kuhusu ile salatu al-Eid. Swala ya Eid. Ingawa kuna umuhimu walikuwa tuzungumzie masala matatizo yanayotokea katika siku ya Eid, lakini alhamdulillah nafikiri mara hii itakuwa hayako. Manake siku ya Eid ni wenyewe wanaita yaumul jaiza. Ni siku hugawanywa zawadi. Kuna zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzigawanya kwa waja wake. Ndio ikaitwa yaumul jaiza. Lakini wengi hukosa hizi zawadi kwa makosa wanaoyatenda siku ile ya Eid. Makosa wanaoyatenda siku ile ya Eid, maana watu siku ya Eid sasa, kwanza ule usiku wa kuamkia Eid ule huitwa Lailatul Ihya au Ahya, ule usiku watakaohuishwa kwa ibada. Na wanawake usiku ile, usiku ule ndo hapati ajabu. Wanawake ufanya tahajudi siku zote, wakahuisha Ramadhani mwisho, ila ule siku wa Eid hendra wakavunda. Na usiku ule ndo watakiwa zaidi. Sayyidina Ali atuambia, man ahya laylata al-Eid ahya Allahu qalbah yawma yatamutu al-qulub. Mwenye kuhuisha kwa ibada ule usiku wa Eid, Mungu huhuisha moyo wake siku ambayo nyoyo zitakufa. Wanawake siku ile huhuisha usiku wa Eid kwa kupamba nyumba, kwa kutengeza makatlesi, kwa kutengeza madonasi. Kama kumeambiwa siku ya Eid nkula tu, pika, kanunua za tayari, lakini usishughulishe siku ile. Usiku wa Eid ni usiku wa ibada, si usiku wa kupamba nyumba. Kama una nyumbani ukupata nafasi ya kupamba, funga nyumba yako asiye mtu. Kwa hiyo kuna makosa upatikana kuanzia usiku. Haya hayo makosa ya mtana ndio maovu zaidi. Kuna makosa ya mtana, wanawake hupenda kuipamba. Lakini hakupambi wewe bwana, kuna mtu huitwa bwana Eid ndio hutiliwa yeye hina. Yao yao na kesho wanawake watakuwa hawawahi kwa kuchora hina. Ukiuliza humtilia nani hina hiyo, atakwambia ni bwana Eid.
Manake mbona haya masiku ya Ramadhani hakutiliwa hoyo bwana bwana ashrul akhir au bwana lailatul qadri mbona hakutiliwa? Kwa sababu ule hataki. Lakini hidi sasa watu. Sasa mwanamke ataitia mahina, ende na saluni, ajifute fute, ajipodoe podoe kwa ajili ya siku ya Idi. Kisha bae na wanaume nyumbani awatie perfume, awafukize. Hayafai haya, haram. Wanaume si maharimu zake. Maharimu mashemeji. Tena shemeji ngoja nikutilie na hii. Shemeji ngoja nikutilie kahawa. Ah, shemeji tia kahawa. Shemeji jitia mafuta. Na wewe weka mikono namna hii isionekane kama ina hina. Ndani ya leso. Usitie ma lipstick. Usitie mawanda. Ah, siku ya Idi kama wao wanaume. Usifanye zitu kama hizo. Sasa hii Idi ina sunna. Ina sunna za Idi. Miongoni mwazo kama alivyonena Mwenyezi Mungu, walitukmilul iddata walitukabbirullah. Tukamilishe idadi ya mwezi wa Ramadhani, kisha tukisha kukamilisha kwa mwezi kuandama au kwa mwezi kukamilisha 30, ikisha kuingia magharibi, mfano kesho mwezi ukionekana tu, kitu cha kwanza cha tekiwacho baada ya kuleta ile dua ya kuona mwezi, tunene tuande takbira wake kwa waume. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tuete zi takbira kama namna zietavyo. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ndani ya nyumba takbira, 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 takbira. Tukila takbira, tukimaliza kula takbira. Kuna takbira aina mbili. Kuna takbira mutlak, kuna na takbira mursal. Au kwa lugha nyingine muqayyad. Kuna zile takbira baada ya kila swala. Kwenye Idi hii ya mfungo kwanza hakuna. Idi ya mfungo kwanza ni takbira mursal. Yani mutlak. Ni kwamba takbira popote utapiga. Popote sokoni, mkwenda dukani kununua, wewe ndiani barabarani, Allahu akbar, Allahu akbar, saa yote mpaka khatibu. Akisha kuya msikitini, kisha kufunga swala, khalas. Idi ya mfungo kwanza, imamu akisha kufunga swala ya Idi, ile swala ya Idi, yani baada ya swala alfajiri mwaweza kupiga takbira. Baada ya swala magharibi siku ile ya Idi mwaweza kupiga takbira. Baada ya swala ya isha ile ya Idi mwaweza kupiga takbira. Lakini ukisha kuswali alfajiri, mukenda mkaswali ile swala ya Idi, au wewe umeswali nyumbani swala ya Idi, ukimaliza kuswali hakuna tena takbira. Kwesha. Hii swala ya Idi kama tulivyoelezwa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja Madina akakuta watu wana siku mbili wakiteza. Akauliza hizi siku mbili ni za nini? Akamwambia hizi siku mbili nalabu fihima fil jahiliya. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, kuandika katika jahiliya sisi na hizi siku mbili siku za zetu za culture, hizi culture yetu wenyewe ula ngoma kweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia inna Allah
qad abdalakuma khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Mungu amewabadilishia. Swala ilikuwa bora zaidi, Idi siku mbili bora zaidi kushinda hizo siku zenu za kijahilia. Nao ni Idul Adha na Idul Fitri. Swala ya Idi ni sunna. Swala ya Idi wanazuona metafautiana kwa kauli tatu. Kuna wanaosema kwamba ni fardhu kifaya. Kuna wanaosema kwamba ni wajibu lazima kila mtu aswali. Kuna wanaosema ni sunna. Kwa hiyo swala ya Idi jamhuri wanazuoni wao wanasema kwamba ni sunna. Ni sunna swala ya Idi. Ni sunna swala ya Idi. Na ni sunna iswaliwe jamaa. Lakini mtu waweza kuswali peke yake. Mtu aweza kuswali hata peke yake. Ni sunna mtu kuswali peke yake. Na ni sunna wanawake kuhudhuria lakini ghaira dhawil hayati. Sio wale wanawake warembo warembo. Hapa nategemea ambao bado hawayazeeka. Mwanamke yote ambao hayazeeka urembo wanao. Ikiwa si kwangu kwa mwingine, lakini akishakuzeeka mwanamke kwa wote. Huyo hata ni nadira. Asozeeka ni nadira kutamanika. Lakini ambaye alozeeka ni nadira kutamanika, asozeeka ni nadira kutotamanika. Sipo mtamani mimi atatamaniwa na mwingine. Na ni uzuri wale watoto wadogo ambao bado haziatamanika, jana za kike miaka 5, 6 paka 7 paka 8 wae kuswali. Ili wale jana wa kiume wae kuswali wapate kuangalia angalia kwa kina fulani kutakuwa baada ya miaka 3, 4 kutakuwa na mboko. Una kuposa kule mimi. Kwa hiyo ni sunna kuanzia ule usiku wa Idi tuhuishe kwa matakbira na kwa maibada. Takbira, lawezekana msikitini basi msikiti haturuhusiwi kwenda kuswali basi lakini yuj bitakbira, takbirat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله يعني مسكتي ويتلت تكبيرا كلا وكاتي مباكا كسوليو إلى صلاة عيدي نمرهيني كوكوا هاتوكو نمسكتي إلي فوكليا كهايا مامبو يا كورونا. Tuswalini majumbani. Mtu mmoja swalie peke yake. Mkiwa ni mke na vijana swalini. Manake swala ya Idi ni sunna kwa wanaume, ni sunna kwa wanawake. Kuna sunna nyingine hatofaa kuzielezea, sikuwa haifai, manake atanka kuelezea uwezi kuzifanya kwamba namna ya kwenda msikitini mwendee yeye hakuna atakao kwenda msikitini. Namna ya kwenda, manake wengine uswali msikitini, wengine uswali kwa ndani. Wewe msikiti hana ruhusa, waka ndani una ruhusa kwenda kununua kuzanya, una ruhusa kwenda kufanya mitingi, una ruhusa kwenda kwa ile hadithi ya watu, lakini ruhusa ya kufanya ibada. Ajabu ya kitu kimoya ambacho sikitisha, kila jambo hapa limeruhusiwa. Mitingi ya dharura ni ruhusa. Sijui watu kuuza tononoka ruhusa. Sijui watu, lakini watu kukutana kwa ajili ya kumuomba Mungu tundro hakuna ruhusa kwa ndia yoyote. Manake hakuna kosa kubwa hivi sasa kwa wakati wa corona hapa kwetu Kenya kama nyinyi na mmekusanyika mnataka fanya nini? Kumuomba Mungu. Hakuna kuomba Mungu. La haula wala quwwata illa billah.
Tumeona watu wamekusanyika kuzungumzia mambo ya kibokoni. Tumeona watu wamekusanyika kuzungumzia mambo ya kupima. Tumeona watu wamekusanyika, lakini tu tusimameni dakika tano tumuombe Mungu, hakuna ruhusa. Ila hilo stak, subhanallah. Wapi imani jamani? Kweli Mungu atatusikitikia hali namna hii? Hakuna afikiriao hata mmoja angalau ni ndia gani basi tutawezesha kesho Ijumaa ya mwisho. Haya jamani, kwende wewe kwenye stadium. Watu 40, hela stadium nzima watu 40 hawezi kuwa waka mita 10 salala. Lakini wapi wanaofikiria maombi dini, watu wakusanyike kwa ajili ya kumuomlilia Mwenyezi Mungu, wako wapi? Watu kwa tayari tukutane watu 6-7 kwa ajili ya kutangaza imepanda, imeshuka. Ngoja tu itapanda mpaka itawafikia na nyinyi huko. Lakini kwa ajili ya kukaa watu wa muombe Mwenyezi Mungu, no way. Hakuna ruhusa. Subhanallah. Ya Rabbi. Mola wetu wewe. Wajua namna gani sisi tutamaniyo namna tukutane na wendani wetu tukulilie hali zetu. Lakini kuna watu hawalithamini hili ya Rabbi. Tukuwatia wewe ya Rabbi. Ilikuwa iko uwezekano. Kesho Ijumaa, haya. Viwanja vya mipira vitumike. Almuhimu yoyote atakayekukutwa amekurubiana na mwenzake chini ya wamekurubiana chini ya mita moja, watatukuliwa hatua wao. Kila mmoja ataketi mbali na mwandani wake, bwana usinikurubie. Badala ule mswala kuweka kwa urefu, tutaweka kwa upana namna hii. Baina mswala wewe simama kati, hakuna ruhusa mwandani wako kusimama karibu na wewe. Hairuhusiwi kabisa. Lakini hakuna watufikiriao ni kwa nidhamu gani wala kwa mpangilio gani. Street, barabara, kama inavofungwa watu wasitembee barabara, watu waswalini barabarani, swalini mabarabarani siku hiyo, gari masaa mawili gari stop. Ni muda nusu saa tu swala idi, nusu saa stop. Mombasa yote stop, Malindi yote stop, watu waswali mabarabarani. Kwa hiyo tuangalie, hela tuangalieni na tusisikitike Waislamu. Hii swala ya Eid ni sunna tu. Maana yake kuna watu sasa itakuta Eid itakuwaje? Wewe uniambie kesho Ijumaa itakuwaje? Wewe Ramadhani nzima faradhi tumeswali wapi majumbani sisi kama nyeda? Na sallallahu alaihi wasallam atafia. Wewe hamu yako Eid itakuwaje? Eid itakuwa. Kwani Eid kama hukuswali ndio haikuwa Ramadhani? La. Mzima kuswali haina neno. Lakini ni sunna kuswaliwa. Ni sunna tuswali jamaa. Haiwezekani ni sunna uswali peke yako. Sasa ustadhi, tukiswali na khutba. Jamani, khutba ya Eid haina fungamano na swala ya Eid kwamba sharti ya kusihi swala ni sharti usihi khutba. La. Hake kuna wingi ukimaliza kuswali khatibu akipanda mimbarini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wao wale wendao zao. Hao hakuna siki zao, swala yao vipi? Kwa hiyo si sharti ya kusihi swala kwamba sharti yake mpaka isihi khutba. Tuweza kuswali bila kuhutubu na swala ikasi. Ni sunna kuswali swala Eid. Ni sunna baada ya swala Eid kuhutubiwa khutba mbili. Niko darasani bosi, nakupigia nikimaliza. Ni sunna tuswali swala ya Eid, na ni sunna baada ya kuswali swala ya Eid tuhutubu khutuba mbili. Lakini haimaanishi lao tusipohutubu haitosihi ile swala, la. Lakini hii swala huswaliwa vipi?
Swala ya Idi haina uzito, ingawa wingi. Wallahi jamani, ni swala ya Idi na swala ya maiti watu wengi hawajui. Na ndio swala nyepesi. Swala ya Idi ni kama swala nyingine. Ila tofauti tu ni kwamba hii swala ya Idi baada ya kufunga swala, utafunga swala kama kawaida, yani wewe umetiania mimi na swala ya Idi. Si lazima kuna na swala ya Idi fitri au wala swala ya Idi. Allahu Akbar kama kawaida, hii takbira ya kwanza ya kuingia ndani ya swala kama kawaida. Utasoma dua al-istiftahi kama kawaida, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bughratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Sawa? Sawa hapa? Kisha ni sunna kwenye raka ya kwanza upige takbira saba. Takbira saba. Takbira saba. Yani kwa maana si nimeshaku nitainua mikono Allahu Akbar. Hii ya kwanza. Allahu Akbar, hii ya pili. Allahu Akbar mpaka saba. Kisha ndio utasoma suratul Fatiha. Sasa baina ya takbira na baina ya takbira nyingine utanena nini? Si lazima kunena chochote. Si lazima. Unafahamu maana si lazima? Si lazima. Lakini ni uzuri, nifahamu tena, ni uzuri uetel albaqiyatu salihat. Yaani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu Akbar. Unaona? Kisha ndio Allahu Akbar subhanallah, lakini wasema kwa moyoni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu Akbar. Allahu Akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu Akbar. Allahu Akbar mpaka ukamilishe saba. Narudia tena, si lazima kunena haya maneno, lakini ni uzuri uyanene. Ukikamilisha saba utasoma suratul Fatiha, utaanza audhu billahi kwa moyoni, kisha bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa waswalisha jamaa utasome kwa sauti, ikiwa waswali peke yako hutoi sauti, utasoma suratul Fatiha. Ukimaliza suratul Fatiha, ikiwa ataka kufuata namna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akiswali, basi utasoma. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikisoma Qaf na Waturi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisoma Qaf, akisoma na Waturi, au akisoma hal ata'ala al-insani hinu min ad-dahri, au waweza kusoma Sabbihisma na hal ataka hadithul ghashiya, au waweza kusoma kul yaa al-kafirun na kul wallah. Na angalia kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ile siku ya Idi alikuwa ni siku ya mawaidha, si siku ya starehe ya kula pare tu. Qaf ni kuta ya kifo na kiyama, yani Qaf ni kuta ya zitisho tu. Kina alqiya fi jahannama kulla kafarin anid manna'in lil khairi mu'tadin murib alladhi ja'ala ma'allahi ilahan akhara fa alqiyahu fil adhabi shadid. Muona? Subhanallah. Qaf ni kuelezea zitisho tu. Na Mtume alikisoma siku ya Idi. Uelewe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuitukulia ni siku ya kula pare tu, watu kumsahau Mungu. La, wakumbushwa kiyama ndani ya siku ya Idi. Kwa hiyo utafunga swala si jamani ni utatia nia, yani wewe pale usemapo Allahu Akbar, maana yake mimi nina Allahu Akbar kwa kwamba naswali sunna ya Idi. Kisha utasoma dua al-istiftahi ile isoma wewe. Ukimaliza ndio utaanza utazihisabu saba takbira katika raka ya kwanza. Na kila baina takbira na takbira nimekuambia ni uzuri unene subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu Akbar.
Katika yamba mbalo kwamba sisi tulifanya la makosa ni kuwa tukiwa twaswali msikitini imamu akisema Allahu Akbar na maamuma hutoa sauti Allahu, hakuna kutoa sauti kasiri. Tena utasikia watu mfuata imamu vile anavyo, kama imamu sema Allahu Akbar na watu Allahu Akbar, imamu akinena Allahu Akbar na watu Allahu Akbar, imam akinena Allahu Akbar na watu Allahu Akbar, imam akinena Allahu Akbar na watu utasikia Allahu, yani hui ya maamuma, si maamuma hamutoi sauti, ni imamu peke yake kwenye swala ya Idi na swala ya janaza utasikia watu utoa sauti. Si madhambi, haivundi swala, lakini si sunna, si sunna kutoa sauti. Kwa hiyo rakaa ya kwanza, kwa mfano mimi nakupa kwa ufupi, mimi naswali swala ya Idi Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira walhamdulillah kathira subhanallah bukratan wasila wajjahtu wajhi alladhi fatara samawati wal ardh hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahu Akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghlubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kama na maamuma nitawapa nafasi wasome. Hii nasoma hivi si kwamba na wewe ukiwaswali peke yako utasoma, inaonesha mimi naswali na zile subhanallah alhamdulillah huzisomi kwa sauti, amina kuonesha chenye kusoma ni vipi. Maamuma kisha kujua kwamba sasa washasoma Fatiha, bismillahirrahmanirrahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budun ma a'bud wa la ana a'budun ma a'badtum ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر وتركوا سمع الله لمن حمده وتيتدي له وتكون نزاكو سجوده وتيتدوا كما كويدا. الله أكبر سجدا كوانتا Allahu Akbar, sijida, julusu baina sijida teni, kikao baina sijida mbili, Allahu Akbar, sijida ya pili, kisha Allahu Akbar, umeinuka sasa, shafunga swala, Allahu Akbar, utazieta tano, pale mwanzo saba, sasa tano. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Umemaliza hapo basoma Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Utaruku, utaitadili sami Allah liman hamida, utakwenda kusujudu mara mbili, utaketi tahiyatu, utapiga salam. Kwisha. Uko na watu nyumbani, inuka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keti kisha inuka, namna kuhutubu. Khutba ya kwanza utaita Allahu akbar tisia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tatu hizo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tisia. Kisha Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات فيلو تكفك ونمنا خطبه ومصلي متومي صلى الله عليه وسلم كيش معاشر الحاضرين دوغو زانغو كما ويو كيارابو توا كيارابو ويو كيارابو توا كسوهيلي كهيميزانا نمنا غاني تتايباتليزا هي سيكو يعيدي kwa kufanya mambo mazuri. Kwanza kuwaelezea umuhimu wa kutoa zaka za fitri, tuhakikishe ambaye ametoa Mungu amtakabalie. Je, ametoa kiwango ambacho takikana au hajatoa kiwango ambacho takikana? Ambaye hajatoa afanye bidii baada ya kutoka msikitini ahakikisha ametoa. Na tuwasaidie watu, si lazima zaka za fitri tu, tuwasaidie kwa uweza tunaoweza. Inshallah Mwenyezi Mungu awe atakuwa ni wenye kututakabalia. Utakhutubu, utasoma na aya yoyote. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم. كاتي خطبة يبيلو تينوكا وتيت سبعة تكبيرة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر تاتو. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبعة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Pangine ni kuelezee kwa nini huku tisia huku saba. Kwa sababu kwenye swala ya kwanza ni saba, ya pili ni tano. Na ile takbira kuingia ndani ya swala imekuwa ya nane. Na ile takbira kuruku tisia, ndio kaekewa zile tisia. Na kwenye raka ya pili ile takbira kuinuka ya kwanza na zile tano sita, na ile ya kuruku saba. Tumefahamu hapa. Tumefahamu. Na ni uzuri siku ya Idi kuvaa chaghali. Si rangi, siku ya Idi hakuna rangi, vaa rangi utakayo. Lakini zengia kilo kuwa ghali, lakini. Jamanini, Idi hii si ya kuangalia ghali, Idi hii ya kuangalia wendani wako hali. Idi hii ni ya kuangalia na hali, si ya kuangalia na ghali. Na ni sunna swala ya Idi iswaliwe, baada ya jua kuangatika. Inda irtifai shams, jua likiangatika, ndio iswaliwe ile swala ya Idi. Kwa hiyo kitu kwenye saa moja, saa moja na robo namna hii ndio tuswali ile swala ya Idi. Haina uzito swala ya Idi. Usifanye ni nzito kwako wewe. Tujaribu kuitekeleza majumbani. Na inshallah haina uzito. Si umeona mmeielezea imekuwa very easy, iko nyepesi sana. Ukiweza kuhutubu ni bora, hukuweza haina neno. Na inshallah ikiwa nitawatangazia mimi wafuasi ambao kwamba haswa tulioko maeneo ya huku ile time ambao kwamba tutaswali, mimi taswali swala ya Idi inshallah, si hatuyajua ni wapi. Nikiwa msikitini kuko kutakuwa kumekuwa tayari, nitakuomba naenda msikitini mimi nikaswali, kisha ni khutubu, watu wafuatilie khutba majumbani. Na ikiwa wataweza kufuata live, sawa, wameweza kufuata live insha Allah Taala. Kwa hiyo kule msikitini kuna renovation yafanyika, ikiwa imekuwa imemalizika itawezekana kufanya swala ya Idi hapo insha Allah. Ikiwa na siku na Idi tutakuwa tumeafikiana, kuna wengine pengine watatoa mbele, wengine bora
si ugomvi. Hao watatoa Idi Jumamosi, hao watatoa Idi Jumapili, wengine watatoa Jumatatu. Ubaya matanga kuwa mingi, lakini Idi si ni furaha. Nazende, huyu Jumamosi, huyu Jumapili, huyu Jumatatu, kama kuna wengine Jumanne, eh? Wende furaha. Haswa sasa roho zimejoka na mambo. Nataka kupumba pumba. Na nyinyi serikali, tuwaomba, hela msitutolee tena pia, tuwateni. Hapa. Msifanye watu kesho Ijumaa badala kuomba Mwenyezi Mungu kuombea hiyo corona wakawaombea walo. Haya. Kesho insha Allah Taala tutarajia tutakuwa tena na dua. Lakini sio kama ile niifanyao siku zote maneno kule na wendani wangu amu hapa mmeniona nyinyi. Siyajua nitakuwa na nani ambao tutashirikiana katika hiyo dua insha Allah, lakini tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa kile atakachokutuafikia insha Allah Taala. Ikiwa una masuala yoyote ya kuhusu Idi usiku na swala lolote insha Allah, usisahau kutuma message kupitia WhatsApp. Kupitia WhatsApp, na mwenye nayo namba napenda aandike kwenye Facebook waione kwa comment, kadhalika alonayo kwa kupitia YouTube aiandike ili watu watume WhatsApp. Tabu kusoma niko peke yangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.